kwa kuamua kuja kufanya mkutano huu katika mkoa wa Pwani. Mlitaka kwenda Ruvuma, mwenyekiti makamu kasema ni Ruvuma Ruvuma, lakini mngeweza kwenda mkoa wowote, lakini viongozi mkaamua kuja mkoa wa Pwani. Tunashukuru sana kwa heshima kubwa mliotupa viongozi wetu kuja pale nje, tunawashukuru sana. Pongezi kubwa kwa viongozi na chama cha TLB, kwanza kuwa na umoja na mshikamano huu ninaoona hapa. Kwa kweli mmeshikamana na mko kitu kimoja. Lakini pia pongezi kwa waanzilishi, baba yangu mwenyekiti hapa, katibu na mweka hazina, walifanya kila njia wakaona kuna haja ya kuwaunganisha. Naomba tuwapigie makofi. Tumeunganishwa, tumekuwa kitu kimoja, na maslahi yetu tunayapeleka popote tunapotaka tukiwa na nguvu moja. Na jambo hili Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yeye amesema yuko tayari kusaidia makundi yote katika nchi hii. Tuitumie vizuri hii fursa, wote katika maeneo yetu tuliyotoka, halmashauri zote zinatoa mikopo. Tumesema hapa tunataka tunyanyuke kiuchumi, na mtapata elimu ya ujasiriamali pamoja na vyama vingine vyote vya watu wenye ulemavu, kuhakikisha staili zenu zinapatikana katika maeneo yote, iwe ni kwenye miundombinu ya ujenzi kama nilivyosema, swala la elimu, lakini hata fursa za ajira katika maeneo mbalimbali. Ili mradi wewe una sifa hiyo, basi unayo fursa ya kuweza kupata ajira. Lakini zaidi ya hapo, niwatahadharishe ndugu zangu, ugonjwa wa uviko 19 upo. Ni mjasiriamali, natengeneza bidhaa mbalimbali, bidhaa za shanga, natengeneza vikapu vya manila, natengeneza viatu vya ngozi na bidhaa nyingine nyingi ambazo mama hazipata pesa za kutosha kwa ajili ya kununua materials kwa ajili ya kutengeneza bidhaa. Lakini pia masoko, hiyo ndio shida kubwa sana. Majina yangu mimi naitwa Haji Madebe, ni mwanachama wa chama cha wasioona Tanzania, lakini vile vile nipo hapa kuwakilisha taasisi ya Waislamu wasioona, kwa kifupi VIMDAT, ambapo makao yake makuu yapo pale Sinza. Kwa mfano tunapozungumza vifaa, tunakusudia kama vile fimbo nyeupe, wheelchair, vifaa mbalimbali vya kuandikia na vya kujifunzia mashuleni. Sasa hivi teknolojia imeongezeka, tuna kompyuta ambazo zina program maalum za kumwezesha mtu asiyeona kuitumia, tuna saa za kutumia watu wasioona, tuna miwani maalum ambayo inamfanyia mtu asiyeona ajue mtu anayekuja mbele yake ni nani, tuna mashine maalum ambazo unaweza ukafunga kwenye fimbo nyeupe ikaongeza utambuzi zaidi. Hivyo ni vifaa ambavyo tunavikusudia sana viondolewe kodi ili vipatikane kwa wingi hapa nchini. Kwa majina naitwa Ndugu Omari Sultani Mpondewa, ndio mwenyekiti wa chama cha wasioona Tanzania. Tupo mkoani Pwani,
kwa ajili ya maadhimisho ya siku ya fimbo nyeupe duniani. Fimbo nyeupe ni kifaa saidizi kwa mtu asiyeona. Maana fimbo inaweza kawa kisaidizi kwa mtu yoyote. Lakini tunasema fimbo nyeupe hiki ni kifaa maalum saidizi kwa watu wasioona. Na asili yake hasa ilitokana na vita kuu ya pili ya dunia ambayo ilileta athari nyingi sana kwa watu. Ikapelekea ongezeko la watu wengi kuwa na ulemavu wa macho. Sasa wenzetu ambao walikuwa wamepata athari ile nchi za Ulaya wakatengeneza namna ambavyo wanaweza kutambua kundi hili maalum kwa ajili ya kutambua changamoto zao na namna ambavyo wanaweza kuzitatua. Maadhimisho ya fimbo nyeupe kwetu ni jukwaa maalum ambalo tunalitumia katika kukuza uelewa kwa jamii, kwa serikali, kwa wadau mbalimbali juu ya watu wasioona na masuala yao.